Safi, kizaza kikali kiliweza kushuhudiwa katika barabara kuu ya Nakuru wakati ambapo kinara yule muungano wa Azimio la Umoja na brigade yake mzima aliweza kuzuiliwa na maafisa wale wa polisi wa barabarani. Odinga alipochukua hatua ya kuuliza kwa nini wanazuia msafara wake, maafisa hao walimjibu kwamba walikuwa wametumwa na waziri wa usalama ndani Kithure Kindiki ili kuja kukagua magari yake kutokana na kwa sababu ghasia zimekuwa zikishuhudiwa humu nchini haswa katika kaunti ile ya Kisumu ambapo hapo jana vijana ambao walikuwa na ghadhabu walivamia mkutano wake Communication Authority Director ambaye ni Ezra Chiloba na kula chakula chote, vile vile kuharibu mali ya dhamana isiyojulikana. Baada ya maafisa hao kumaliza walichokuwa wanatafuta, waliweza kumwachilia kiongozi huyo upinzani ambapo sasa hivi ameelekea katika uga ule wa Mazembe Grounds hapa jijini Nakuru kwa minajili ya mkutano wake ambao ulikuwa unaandaliwa leo hii. Hata hivyo, maafisa wale wa polisi wanaendelea kushika doria katika kaunti ya Nakuru ili kuhakikisha kwamba hakuna yeyote ambaye anazua vurugo au rapsha, kwa sababu hapo jana tuliona wale wafanyabiashara kutoka kaunti ile ya Nakuru walituma ujumbe mzito wa kumuonya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja dhidi ya wafuasi wake kuvuruga katika makuvuruga biashara zao katika kaunti hiyo ya Nakuru. Lakini Odinga sema kwamba mikutano yake yote imekuwa yenye nitulivu na ya amani na hatujaweza kushuhudia vurugu zozote. Ndizo taarifa za hivi sasa, na rejea na taarifa zingine usikwende mbali. Hii ni Iran Digital, kituo namba 1 kote nchini kwa masuala ya habari.